finance nini, mambo ya nini. Tulikuwa hatujasikiza ground sawasawa. Lakini sasa tumesikiza ground, tumekubali. Tufanye vile mnataka kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema. Si rais alisema tufanye vile mnataka. So mimi nataka nimpongeze Rais William Ruto kwa sababu alisikiza pia ground. Na hao waheshimiwa wetu tumemwambia hawa, msitorokee wananchi. Hata kama mliteresa kidogo mkuje muombe msamaha kwa wananchi. Si iko namna hiyo? Si wakija mtawasikiza? Wakuje kwa raia. Hatuwezi potelea kwa raia kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Si ndio? Lakini sisi tumeamua kama serikali ya kwamba ile yote tunafanya lazima tusikize nyinyi. Kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema. Na nyinyi ndio mmetuandika kazi. Na nyinyi ndio matajiri wetu. Na mtu hawezi bishara na tajiri wake. Siko namna hiyo? Siko namna hiyo? So mimi nataka kumwambia watu ya Bomet, mimi mnanijua vizuri. Si mnanijua? Si mnajua mimi ni chuma ya zamani? Si mnanijua? Si nilisimama pale na rais kabisa? Si mimi naendelea kusimama na yeye? Na mambo ya rais iko sawa. Mbele iko wapi? Ile tutarekebisha ile mashida kidogo kidogo iko ya uchumi hapa na pale, tusikize ground, tusikize, turekebishe. Ndio tuongelee mambo ya bolea. Bolea tumepunguza kutoka 7000 mpaka 2500. Mambo ya barabara, mambo ya sewage, mambo ya nini tutaendelea kushughulikia. Na governor huyu bwana Barachok amenialika nikuje hapa. Nikuje hapa ndio nikae siku tatu ama siku nne. Unataka nikuje siku ngapi? Nikuja siku ngapi? Ati wiki moja? Si nitamalizwa na baridi hapa? Mutapanga vile nitakaa? Eh? Oh, iko muziki? Muziki itatosha kumaliza baridi peke yake? Mimi pia nataka niseme, governor amesema hapa nakubaliana na yeye. Wale viongozi tumepewa nafasi ya uongozi. Wale tumekula, tumeshiba. Tusitapikia wale hakuna kitu wamekula. Si ndio? Tuheshimu wananchi na tuwanyenyekee. Na tukue na heshima. Na tusikue na kiburi. Na tusikue na maringo. Hawa wananchi ndio wenye kutupatia nafasi ya uongozi. Na kwa hivyo ni muhimu. Ni muhimu sana tuendelee kuheshimu wananchi. Si tumekubaliana? So nilikuwa nimekuja hapa pia nilikuwa na mchango wa rais amenituma nimpelekee salamu. Nimsalimie rais. Nimwambia jaribu pia afike hapa. Afike hapa. Alafu mimi pia nitamsalimia. Pia nikifika huko nyumbani nisalimie Pastor Dorcas, ndio? Hata yeye alikuwa hapa mambo hii ya pombe nini nini. Na mimi naona vijana mnakaa sawa. Hii pombe karibu ituumize. Mimi naona vijana sasa mumekaa vizuri. Naona muko wasafi, muko soba. Sasa muende manyumba mufanye kazi yenu, watoto waongezeke. Siko namna hiyo? Vijana muko? Wamama muko? Hata wamama wanasema vijana wamerudi kwa boma. Na mimi nafurahi sana. So sisi hii nchi yetu itasimamiwa na vijana. Na tumesema hata hiyo vijana wanaitwa Gen Z tuwasikize. Sini watoto wetu? Wako na kitu wanase? Hakuna mtu hana kitu wanasema. Tusikize kila mtu mpaka hawa watoto. Hata mimi mwenyewe nitaongea na vijana yangu ni majenzi. Wanitengenezee laini vile nitaongea na hao vijana. Ndio pia niwasikize niwaelewe. Kwa sababu hii vijana wanaelewa mambo mingi. Na mambo yao itatusaidia sisi wazee kidogo. So tusikize vijana, tusikize wazee, tuunganishe pamoja, Kenya yetu itakaa sawa sawa. Na mimi ningetaka kuambia watu ya Jamhuri ya Kenya wasikue na wasiwasi. Hii Kenya yetu itakuwa na amani. Hii Kenya yetu itakuwa na umoja. Shida tumekuwa nayo kidogo, hiyo finance bill, fujo kidogo, maandamano hapa kidogo, imemalizika na Wakenya watarudi kazi na Kenya tutaendelea kuwa na amani, tutaendelea kukaa na umoja chini ya rais wetu na serikali yake na Wakenya wote tuongee lugha moja. Tumekubaliana? Huyu governor wenu mimi namheshimu sana. Mimi namheshimu kwa sababu ni kiongozi ambaye ananyenyekea. Na hana maringo, hana kiburi. Anaongelesha wananchi na heshima. Mungetaka msikie sauti yake? Haya, wacha governor salimiane hapo.
Your Excellency, umeona hao watu ni watu wenye wako na furaha. Na kutembea kwako hapa, wameweza kukuonyesha kuwa wanakupenda na wanapenda rais wetu. On their behalf and on behalf of watu wetu wote wa Bomet, Your Excellency, tunataka kukushukuru kwa sababu umesimama na rais, umesimama na sisi, ndio leo tunaongea kama serikali ya Kenya Kwanza. Na ile msimamo ulisimama na sisi, Your Excellency, tutasimama na wewe kama naibu wa rais, kwa sababu tukisimama na wewe, tutakuwa tumesimama na rais wetu wa Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. So ile maneno unasikia saa zingine watu wanaongea isikustue. Wananchi na ground inasema wako na Rigiji na His Excellency William Samoei Arap Ruto. Hii ndio ya maana vile ground inaongea na inasema Rigiji na William. Anaudhinya ngalega la? Mi ngalega nage? Amajege na meun po yondani? Chia ke tugu nechome William. Oga mwenga ni zaori itire yun. Kumatiwe taban. Onge nolegikindo engura izekata. Elibu waka lata. Oeng. Kongot kichaba ite age baka achoko takenge. Sigo ochermuge ni. Kwa kwa oeng. Kwa ocherake muge ni ate nga mazina kwa oeng. Ona weletae legibendi kubichi. So onge namte nge choro nokyo. Matingo mingale kumabete ngalae ngabichi. Maimane? Aoki na kagi mo irigichi ko agile ngot ko mingale ogar chige zoom ako tar ngale kwa kenge tu ko gi agenge ko gi biga Kenya ko na ta nege maje ge sam ak kiongozi ke tugul mi singo je choge te bundu gi bisigis ako lenji kwa chumla matong gi chumle ngal matong ke sam kwar tum ta bara ruta ne ba 2027 Onge muite chingo ugine u Kengalal agichom nye big agichom nye Kenya Amune cheke ke meche utabiga lak Anane okwe Unatani Your Excellency hao watu wamesema watakuunga mukono Na raisi wetu wa inji wa Kenya Na wameniambia ni kukumbusha tena Kuwa ukona deni yetu Deni ambaye imekaa tangu last year Na nilikuwa nimekuambia itakucha na interest So wanaomba 7 days lakini tutaongea mimi na wewe nione kama nitakupunguzia ingine iwe siku tatu. Alafu ukuje uongee na hawa na kuna muziki mingi au utakosa chakula kuna mahali pa kulala na kutembea hii Bomet County. Otherwise Your Excellency ukirudi Nairobi mwambie rais tunashukuru kwa ile mchango ambayo tumepata. Na upeleke salamu zetu nyingi. And we are looking forward to hosting you, na President, once again, Abba Bomet. Otherwise, a Sunday.